Sasa familia ya Mary Wambui, mwanamke aliyedaiwa kuuawa na mumewe na mpenziwe huko kaunti ya Kiambu, imesema kuwa mwendazake hakuonyesha dalili ya kuwa alikuwa na shida yoyote katika ndoa yake walipozungumza naye saa chache kabla ya kifo chake. NTV ilizuru familia hiyo huko Rongai, kaunti ya Nakuru, na hii hapa taarifa ya Bridget Ngana. Mara ya mwisho marehemu Mary Wambui alizungumza na mamake ilikuwa ni Jumamosi alipopiga kuulizia mipango ya mazishi ya ami yake. Hii leo nyumbani kwao majirani waliendelea kuwasili kumfariji mamake kufuatia kifo cha Mary Wambui kilichotokea katika kaunti ya Kiambu. Nimepotewa na mtoto wangu ule nilizalia hii boma na nikamulea na nikamsomesha. Lakini sasa alienda huko na wakaenda na bwana yake. Sasa Jumapili saa 2 nikapigiwa, nikaambiwa amehijackiwa. Kwanza kulia nikaomba, tena saa 3 nikaambiwa ati ameaga. Wanasema kuwa walijua kuhusu kifo chake Jumapili na ni baba mkwe wa marehemu aliyewapatia habari hizo. Mary was a heartbeat of this family, I can say that. Alikuwa amesimamia hii boma venye hata tuwezi eleza. Yeye ndio alikuwa supporter ya mom, juu yeye ni kaa yeye. Sasa tuseme yeye ndio amekaa poa, anajiweza. Yeye ndio alikuwa ameshikilia mom everything. Kulingana na familia hii, walipozungumza naye mara ya mwisho, mwendazake hakudokeza lolote kuhusu kama alikuwa na ugomvi mkubwa na mumewe. Tulikuwa tunaongea na ananiangia bia vile wanakaa mzuri na bwana yake. Na yeye alikuwa mtu wa roho safi, kupenda watu wote, kupenda nyumba ya Mungu, kujitolea mambo yote ya mpaka ya familia. She was my sister but a friend. Yeah. Still a friend. Yeah, somebody who can you can talk to her when you have a problem. Yeah, and she can help you. Yeah. Familia hii sasa inataka sheria ichukue mkondo wake na wahusika wa mauaji ya Mary Wambui wawajibishwe kisheria. Marehemu alikuwa ametarajiwa kukutana na familia hii wakati wa mazishi ya ami yake. Kwa familia yake mwendazake Mary Wambui, habari ya kifo chake kilipokewa na mshtuko mkubwa hapa nyumbani kwao Visoi, kaunti ndogo ya Rongai. Anakumbukwa kuwa mtu mchangamfu na aliye na roho ya kusaidia. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.